Ushirikina ni nini? Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ushirikina ni pale unapomwomba Mungu akupe milioni 10. Na wakati ukipata 200,000 hulali nyumbani. Mungu hukupatia unachostahili, sio unachokitaka brother. Anafanya hivyo kwa sababu anakujua tangu uko tumboni kwa mama yako. Kuliko akupe pesa nyingi ikakuue kama wastaafu, ni bora akunyime uendelee kuwa karibu naye. Kuna mtu akizipata kanisani haendi, msikitini hakanyagi, nyumbani halali, jeuri inazidi. Ukorofi ndo usiseme yani. Anakuwa tishio kwa amani ya mtaa, kero kwa familia yake na janga la taifa. Ushirikina ni pale unapojisikia kufa kufa kwa sababu shosti yako kanunuliwa gari. Yani mtu anajenga nyumba, wewe unaumia rohoni, hutaki wengine wapate. Wakipata unataka waroge mkose wote. Una roho mbaya hadi unaonekana mtoto na wakati umri umekwenda sana. Acha ubinafsi. Hivi unajua kama ubinafsi ndo umechangia matajiri wengi Afrika kufa na mali zao? Hawaamini katika kuwarithisha wengine. Wengi huacha kumbukumbu za utajiri na sio utajiri kwa watoto wao. Utasikia dingi alikuwa na mawe usipime. Asinge daddy sijui tungekuwa wapi. Kweli dingi alikuwa na mawe. Lakini ndo hivyo, mlishia kula bila kujua alizipataje. Na mfananisha dingi yenu tajiri na yule jamaa aliambiwa aombe kitu chochote kwa sharti la kaka yake kupewa mara mbili zaidi yake. Akawaza, niombe nyumba bro apate mbili kabisa. Thubutu, yani anizidi na wakati tayari ana mawe. Lakini pia akawaza, akiomba milioni 1 kaka yake atapata milioni 2. Hilo likamuuma sana. Akaamua kuomba angolewe jicho moja ili kaka yake angolewe mawili. Bro akangolewa macho mawili. Akaitwa kipofu. Dogo akarizika. Mshirikina bwana. Yeye kukupa pombe ili ufe maskini, badala ya kukupa pesa utajiriki anaona hatari. Angalia hata katoto kashirikina darasani siku ya mtihani. Kanatamia pepa ili usipige chabo ukakashinda. Ushirikina ni pale mtu ukipata unadhani ni wajibu wako kulisha uko mzima, badala ya kuwapa mbinu za kujilisha. Hapo usidhani unawasaidia, zaidi ya kuwapumbaza kwa sifa na utukufu watakazo kushushia kwa kuwapa lishe. Jinsi wanavyokusifu ndivyo uhakika wa kula na kunywa bila kuulizia vimetoka wapi. Unaongezeka zaidi. Katika hilo wale wanaosaidiwa nao hubweteka. Na kudhani wamepata, kumbe umepatikana. Ukarimu kizidi ni uenda wazimu, alisema Dennis Mpagaze. Mtu mzima kulishwa ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Yani tunawachukulia watu kama vitu vya kulishwa tu. Na wakati rasilimali watu kwa nchi za wenzetu ni utajiri mkubwa sana. Afrika ina watu bilioni 1.2. Lakini hawa watu wanazalisha nini? Anasonga ugali mtu mmoja, wanakula watu 100. Ukiuliza nani alileta unga, dagaa, mafuta ya kibaba na kuni, utaambiwa ni baba mwenye nyumba. Hao wengine wanafanya nini? Bora mama amepika. Na nyie je? Leo hii China ni nchi tajiri. Lakini wana kitu gani cha kuiuzia? China wanauza rasilimali watu kila kona ya dunia. Hawa jamaa wako hadi Sikonge Tabora. Kama hawajengi barabara basi wanachezesha kamali. Tunaita kubeti. Sisi tunafuga kundi la watu wasiozalisha chochote. Lakini wanataka kula hadi wavimbiwe. Mshahara ni wako wanafaidi wasiofanya kazi halafu unasema ukoloni uliondoka Afrika. Thubutu. Ushirikina ni pale unachelewa ibadani na kutaka ukakae siti za mbele ili wakuone ulivovaa vibaya kama mtoto wa shetani. Jamani, unasinzia ibadani utadhani usiku ulilala lindoni, kumbe ulikesha ukichati hadi manani ya usiku. Unachati wakati wa ibada kuonyesha ulivokosa adabu hadi mbele za Mungu.
halafu nalalamika eti Ramani hazisomi. Unakimbia nje kupokea simu wakati wa ibada. Si bora usingesali tu, mashetani wakajua. Kwanza umechelewa ibadani, halafu unaanza kumnongoneza mliyekaa naye kumteta mchungaji. Kwanza unanongona na mtu humjui. Kama ni shushishwe pasta je, unaondoka ibadani kabla ibada haijaisha. Huoni kama huo ni ushirikina wa kiroho? Ushirikina mkubwa kuliko yote ni kukusanyika nje ya kanisa wakati wa ibada kujadili mishe za biashara. Ushirikina ni pale unapowapiga mizinga jamaa zako kila siku na wakati mnalipwa mshahara sawa. Huko kama sio kutafutana ubaya ni nini? Hujawahi toa ofa hata siku moja. Na tunajua kipato chako ni uchawi na uuaji. Ukipata hela husemi uko kijiwe gani. Ukiishiwa fulu usumbufu. Mkuu, uko wapi leo? Kiongozi, leo sina maisha mkuu wangu yani. Tafuta pesa brother, upunguze kumuita kila mtu kiongozi. Unataka kulewa kwa pombe za ofa hadi kusahau jina lako? Huo ni uroho. Waha wanaita umwanguho. Halafu wewe ukipata hela na simu nazima. Huo ni uchoyo. Ushirikina ni pale unaporoga ili upendwe badala kupiga kazi upate pesa ndo upendwe. Ina maana wahenga waliposema hapendwi mtu inapendwa pochi, hukuelewa hilo. Sasa kama ulielewa, kwa nini huchapi kazi? Unazengea wachumba na wake za rafiki zako kwa sababu huna adabu. Unafeli wapi brother? Leo hii kuna watu wamefunga ndoa na waliokuwa wachumba za marafiki zao. Na wengine wamevunja ndoa za watu na sasa wanaishi na wake na waume za watu. Je, huu ni uungwana au shirikina? Unajua tabia hizi ndo zinakufanya usiaminike. Sema hujui tu. Tabia zako chafu, bosi wako anazo. Na kushauri umkatae shetani kwa nguvu zako zote. Akili zako zote na tamaa zako zote uwe salama. Ushirikina ni pale unaposubiri mkeo akupeleke ustawi wa jamii ndo utoe hela za kulisha watoto wako mwenyewe. Unajidanganya kwamba kila mtoto huzaliwa na riziki yake. Hivyo huna muda na malezi ya watoto wako. Yaani unachojua ni kufiatua watoto, malezi atajua Mungu. Atajua Mungu au atajua mkeo. Hiki ndo chanzo cha watu wengi kuwa na uoni hafifu kuhusu kesho. Wengi tunaangalia leo, kesho itajijua. Ushirikina ni pale unapozidishiwa chenji na kusema Bwana ametenda. Unaondoka zako badala kuirudisha. Hapo Bwana ametenda au shetani ametenda. Huo ni wizi tu kama wizi mwingine. Ushirikina ni pale unapotolewa auti na kuagiza Saint Anna ya 1020 na wakati kinywaji chako ni balimi ya bukujero. Huku ni kwa komoa wenzako. Kwa tabia za namna hii sahau kutolewa out. Ushirikina ni pale unapopambana na kila anayekukosoa ukidhani na kutukana. Kama hutaki kukosolewa, kufa ili uepuke usumbufu. Kumchukia na kukosoa ni sawa na kuvunja kioo kwa kukuonyesha tongotongo. Hapo kazi ni moja tu, kuziondoa. Usirushe ngumi. Kuwa na kasoro ni sehemu ya ubinadamu. Kukubali kuwa una kasoro ni uungwana. Kujirekebisha kutokana na kasoro ni ushujaa, na kuelimisha watu kwa ulichojirekebisha ni ukarimu. Tofauti na hapo ni ushirikina. Ushirikina ni pale msomi wa chuo kikuu anaposema naogopa kuoa mwanamke msomi halafu anajiita mwanaume. Huyu hana tofauti na jamaa moja aliyesema kabla hajamtokea mwanamke anafuatilia kwanza uwezo wake wa kufikiri. Akiona uwezo wa kufikiri basi ni halali yake. Huu nao ni uvunjaji wa haki za binadamu na unyanyasaji kwa wanawake wenye uwezo mdogo wa kufikiri. Ushirikina ni pale unapoamini kila tajiri ni Freemason. Tabia hii hufanya watu waogope kusaka utajiri. Katika ushirikina wa namna hii, uchumi utainukaje? Maana ukichapa kazi kwa bidii unaambiwa Freemason. Unaambiwa umeiba. Unatengwa na jamii kwa uchawi. Ya nini kukosa amani? Si afadhali kulima mahindi unywe uji na wanao siku zisonge mbele, mkafe salama bila ugonjwa wa moyo.
Ushirikina ni pale unapokuta mtu anatambia watu kwa jinsi alivyopitia umaskini. Maana kila mtu akianza kuelezea historia yake utasikia, msinione hivi, nimepitia shida mimi, acheni tu. Sasa sikiliza mwenzake, unishindi mimi. Mimi nimekula ugali pilipili. Yani mtu aliyepitia shida na sifio hadi kero, eti umekula ugali pilipili? Sasa hiyo ni sifa au? Kuna sehemu nyingine ukienda kuomba kazi ukasema umekulia maisha ya kimaskini hupati kazi. Maana maskini haaminiki. Sasa wewe endelea kujiproud kwa umaskini uliopitia. Halafu hizi fikra za kutukuza umaskini ndo huchangia maskini kufurahia wanapoona tajiri akibanwa. Eti wote mkiwa maskini mtaheshimiana. Yaani ushirikina ni ile hali ya kutaka kuishi maisha ya wengine. Na wakati ya kwako tunayajua. Unalazimisha kuzaa mapacha na wakati mimba ni moja. Bure kabisa. Unamuigizia nani sasa? Umeona tajiri anapeleka watoto wake shule kwa taksi na wewe unaamua kukodi bodaboda kupeleka watoto wako shule ili walingane na watoto wa tajiri na wakati kuwalisha tu umeshindwa. Hizo pesa za bodaboda si bora ukawalisha wanao. Tunaishia kuyafunga matoto yetu kwenye bodaboda, yanapigwa na upepo na kufa kwa pneumonia. Kisa eti medium school. Unajua ushirikina na ujinga ni watoto pacha uzao wa pili wa shetani. Ukiiga kunya kwa tembo, utakipata cha mtema kuni. Ushirikina ni pale unapotamani kurusha ngumi pale mtu anapokuwa na hoja tofauti na yako. Kwamba kila anayemunga mkono Rais John Pombe Magufuli anatafuta uteuzi. Sasa Magufuli atateua watu wangapi? Huu nao ni ushirikina wa akili. Tatizo unaondoka kwa viboko. Sasa nani atakutandika viboko na wakati tunajua unaumwa? Uje kutufia? Thubutu. Tatizo la washirikina wanapenda kusikiliza yale wanayopenda kusikiliza tu. Hapo hakuna kujifunza. Kuna ujinga endelevu. Ushirikina ni pale unapotaka kujibu kila kitu ulichokisikia na kuishia kuwapa maarufu wanaokuchukia na wasiokupenda. Akushindaye kuongea mshinde kunyamaza. Kumtupia mawe ya kila mbwa anayekubwekea njiani utachelewa kufika na kukwenda. Ni sawa na kwenda ugenini na kusikia wanasema hapa hatujawahi kuibiwa kitu kabisa. Kazi kwako ni kunyamaza. Ukiongea watajua ni wewe. Unachotakiwa kujua ni kwamba umetembelea nyumba ya wajinga. Ukiondoka usirudi tena. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema kwa sababu watu ni wengi ila binadamu ni wachache. Kutenda na ukweli huu ndo ushirikina wenyewe. Ushirikina ni pale unapofuga ndevu bila kujua kesho utakula nini. Na hukumbuki kama jana ulikula na wakati wenzako nafuga kuku. Halafu ukiwatembelea jamaa zako wafugaji likizo unataka kula kuku tadhani umekuwa mwewe. Uliona wapi? Kwa sauti ya bwege. Unatengeneza six packs wenzio wanatengeneza six cars. Endelea kuchezea muda. Finali uzeeni. Uko bize kukuza shepu wenzako na kuza kipato. Wakifanikiwa unanuna. Wivu ni kidonda, ukiushiriki utakonda. Ziliandikwa hivyo kanga za zamani. Ushirikina ni pale unapodhani usomi ni kuzungumza Kiingereza hata kama kichwani hazimo. Jenerali ulimwengu anasema amewahi kushuhudia watoto na wazazi wao wakilazimishana kuzungumza kizungu nyumbani mwao hadi akajiuliza ni nini hasa walitaka kuonyesha. Kwamba mtoto hajui Kiswahili au hajui lugha mama, kizungu ndo usomi. Tumekuwa wajinga wa kupindukia. Jenerali bwana, eti tumekuwa wajinga kupindukia. Sifa ya huyu mzee ni kusema ukweli kama ulivyo. Halafu huwa akimaliza kusema hakimbii. Ushirikina ni pale msomi unapoamua kuwaliza waliokuamini. Wasomi wametuangusha sana Afrika. Wametupora tukaporeka. Nchi ni yako mwenyewe halafu unashawishika kuipora. Wasomi bana. Wazungu wanakwambia njia nzuri na rahisi kula vya Afrika ni kuwatumia wasomi wa Afrika. Mwafrika msomi ni mzuri katika uchu wa mali, ubinafsi na madaraka, hivyo kushirikiana naye anaweza kukuuzia hadi bahari na mbuga zote za wanyama. Mikataba yote mibovu.
imesainiwa na wasomi nguli kabisa. Yani kila anavozidi kupata elimu, ndivyo anavozidi kuwa mbinafsi na mwizi. Halafu bado tunawaamini kishenzo wasomi. Huna elimu ya chuo kikuu wa Afrika hatukuchagui kirahisi. Ukiona asiye na elimu Afrika amechaguliwa bado kuna neema ya Mungu au kamwaga pesa. Ushirikina ni pale. Tunaposema tuko nyuma yako lakini ukigeuka hutukuti. Wa Afrika wanaweza kukuambia fungua biashara tutakuunga mkono. Ukifungua haonekani. Hawa dawa yao ni kuwafanya kama msukuma. Msukuma aliamua kufungua bustani ya wanyama, akafanya kiingilio shilingi 10,000. Hakuna aliingia. Akashusha buku 5. Hakuna aliingia. Akashusha tena shilingi 2,000. Hakuna aliingia. Akashusha hadi buku. Hola. Akaamua kufanya bure kabisa. Watu wakaingia hadi wakakosa pa kuweka mguu. Kisha akafungulia simba na kutangaza kutoka nje ni shilingi 20,000 kwa mtu mmoja. Hutaki utaonana na mkulungu wa simba. Deal done. Maisha ni kutafuta, si kutafutana. Basi jipatia kitabu cha wasomi huru gerezani pale Iringa City Max Bookshop. Au piga namba 0753 69 09 07. Kwa Mwanza ni 0756 17 95 73. Songea 0754 34 07 19. Na Arusha ni 0744 12 60 82. Kinauzwa 10,000 tu za Kitanzania. Ukitaka soft copy ni buku 5, lipa kwa mpesa namba 0753 66 54 84. Asanteni.